Jambo mtazamaji, karibu katika somo letu la leo, Kiswahili kidato cha tatu, kipindi cha sita. Mada kuu ni sarufi ambayo tunaangalia virejeshi o na amba. Virejeshi o na amba. Nami ni mwalimu wenu Seramaida, karibuni tena. Mwanzo tuangalie lengo la somo letu, mashabaha. Ni kwamba kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze moja kutambua dhana ya kirejeshi kwa kutumia o na amba. Kutambua dhana ya kirejeshi kwa kutumia o na amba. Pili, kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze kutumia virejeshi o na amba katika sentensi. Tuanze na kirejeshi amba. Matumizi ya kirejeshi amba. Amba hutumika kurejelea kitu au hali kwa kusudi la kubainisha. Hutumika kurejelea kitu au hali kwa kusudi la kubainisha. Amba nomino ndiyo hutangulia amba katika sentensi. Amba hutumika pamoja na nomino mbalimbali. Nomino ndiyo hutangulia amba katika sentensi. Tuangalie mfano katika sentensi matumizi ya amba katika hali ya umoja na wingi. Hii ni picha ambayo ilipigwa. Ambayo. Wingi ni kwamba hizi ni picha ambazo zilipigwa. Maziwa ambayo yameganda ya mnywewe. Tuangalie wingi wa maziwa ambayo yameganda ya nywewe. Wingi ni kwamba maziwa ambayo yameganda ya nywewe. Sentensi nyingine ni uzi ambao utanunuliwa ni mweusi. Wingi ni nyuzi ambazo zitanunuliwa ni nyeusi. Unaona matumizi ya amba katika sentensi. Kuna ambayo, ambazo, ambayo, na ambazo. Twende kwa orejeshi. Matumizi ya orejeshi. Hutumika kurejelea hali au nomino iliyotajwa au kwa jambo linalojulikana. Hutumika kurejelea hali au nomino iliyotajwa au kwa jambo linalojulikana. Kuna aina mbili za orejeshi. Kuna aina mbili za orejeshi. Ile ya awali na ile ya tamati. Ya awali hutangulia mzizi wa kitenzi. Kwa hivyo orejeshi ya awali hutangulia mzizi wa kitenzi. Na ile ya tamati huja baada ya mzizi. Sema kuna orejeshi ya awali na ile ya tamati. Ile awali hutangulia kabla ya mzizi wa kitenzi na ile tamati huja baada ya mzizi wa kitenzi. Mfano katika sentensi. Orejeshi. Katika sentensi. Maji yaliyomwagika. Maji yaliyomwagika. Hiyo. Tumeona kuna matumizi ya orejeshi. Na hapa tukiangalia aina ya orejeshi kuna ile ya awali. Kwa hivyo hii ni ile ya awali. Na kuja kabla ya mzizi wa kitenzi. Maji ya mwagikayo. Maji ya mwagikayo. Hiyo. Hiyo rejeshi. Linakuja baada ya mzizi. Hiyo ni ile ya tamati. Mafuta yanayopendwa. Mafuta yanayopendwa. Hiyo ndiyo orejeshi katika sentensi yetu. Ile ya awali. Orejeshi ile ya awali. Kabla ya mzizi. Na hiyo mafuta yapendwayo ni. Hiyo. Inakuja baada ya mzizi. Kwa hivyo ni ile orejeshi ya tamati. Mfano mwingine wa sentensi, teo zitakazotumika. Teo zitakazotumika. Zo ndiyo orejeshi na inakuja kabla ya mzizi wa kitenzi. Kwa hivyo ni ile ya awali. Teo zitumikazo. Teo zitumikazo. Zo ile ya tamati. Ndiyo orejeshi. Kwa hivyo kufikia hapo, tumeangalia orejeshi amba na orejeshi. Hatumaye tuna uwezo wa kufanya zoezi lifuatalo ipasavyo. Swali la kwanza, tumia kirejeshi amba katika sentensi zifuatazo. Tumia kirejeshi amba katika sentensi zifuatazo. Swali la kwanza, kule unakoenda kuna hatari. La pili, mti uliokatwa ni wa jirani yangu. Hivyo sentensi mbili tumie kirejeshi amba katika sentensi ipasavyo. Swali la pili, tumia orejeshi katika sentensi hivi. Hapo unatumia orejeshi katika sentensi hizi. Kitabu ambacho huraruka hutiwa gundi.
La pili, dawatini ambamo aliweka vitabu mna maji. Kwa marejeleo zaidi kuhusu mirejeshi amba na o rejeshi, unaweza jaribu kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kitabu cha mwanafunzi KLB, kidato cha tatu, toleo la nne. Kufikia hapo, iwapo una swali, pendekezo au maoni, unaweza kutumia ujumbe kwenye nambari iliyoko kwenye runinga. Vile vile unaweza tupata kwenye mtandao Elimu TV. Shukran kwa kujiunga nasi.